Wait a bit. Okay. Okay.
D'accord. Tu as les infos. Je vais aller sur le sujet. Ah, il faut me chercher une Mr. Jeva, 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 Mr. Jeva
ni mukwano gwange maya wali wobuzibu ata wali buzibu wadonti shiza ata wali buzibu wali buzibu wali mukuomerwa ko tu waye zijawane wo mchalo na fumba bulunje mere yewo cyo kitofa fumba bulunje ate tasera ya fumba bulunje kitofa tubade tutamba tambula mwano okay tukola once out says wagadens first to the way to zimbe yeah new construction okay so tade tunonya bakozi je nifuze ndi muzimbe mutuse okay hey ali muzimbe yes na ye twatamba tambude mu ne batugamba batugambe abavukuka boge netofa ya yes tofa ne boge bakozi bakola nange ndi mukwano gwawe mukola fena chirungi yo kuziba ko mimanyi kisoba la bafu Kwa chite mchoka ni mtu waranzi, naenda hapa deni njabafu nango mulimu gugutelede. Hey. Wanga, batu sindi sekufuna wakantua wabidi wabidi wabasa kukula chi. Kwa kukula, kati deni bajia kujaba kuhiti. Bajia kuchima. Bobe bama nye nyokola, kwa chite mchoka. Bajia kufuna mulimu tofa ayo. Kake, vankuba. Tofa neboge, nito balaba. Hey, nakomo balaba, nakusini nje mabega. Na ewe nabamba rabi. Yapaze ogambye kwa mwami ani? Anthony. Mwami Anthony ne mchara. Maya. Maya. Baba nunga. Kali tuwali mzibu nina baga. Kale sebo, tuwe enza nya kadeko? Kale sebo na ewe. Nabamba rabi. Kale sebo. Okay. Anti. Kwa gala muko wano? Pole sema. Nawe jeba. Ikale nyao. Aliato mto. Wa, yero mto. Ali bulunji. Mulunji. Kakati? Na tokire ku nsonga. Abantu bangu bazze muno balabako. Bali oba. Boge netoka. Eh. Abu bakapo wanu ndi wanaita na dachi kako. Je vais aller pour nous.
one wa Mr. Bob. Jali. Omani ndudo kumulala mpano gwango twaya ukana da twaya ukana da pate mani wa kaliyo nyeza nokumita omani ndali ndi muita ko mukubo nga sichamu tegele baga yuide tumaze na simulala yatambula mtu yatambula amaze na kungomwe amaze na kunga sasa banaye nina kula nja kubenge je ndo kumula ba nizo kwa pinzo kwa nita kone mukulu wanga tatuwe na sicha wumani to ina namba ya sumo sijidi na nina kwa ndo mula ba singa nizo no kubwa nizo no mwita kwa mukulu ila chinza nizo mula vila kwa chunachona ni mwiju kileo hey doza ndeta kukana nini mwiju hey we vili ato wali nila jisikini hey Yono, ono mkono kwa matato. Ono mkono kwani? Tofa, ono mkono. Ono ya tofa? Hei. Hei. Bade nudo mula wa. Ina yoku maizu. Jambo. Wewe. Wewe.
Stella.
Mr. Steven. Banji. Okay, what is Stella?
Ah, Stella. Est-ce que vous avez des bons? Les gens ont des bons italiens. Qui a pris des amants? C'est l'homme de Dieu. Oui. Là, c'est déjà pour sa famille. Ok. Vous avez des cas de. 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 Kali detective mutoke bulungi. Yangu. Yangu. Tula. Olina magezi mudomo. Oyina mama magezi. Wagenda olaba ngagwe mugezi nnyo asobola ogenda ku police owabe kati ofunye munji. Bamulabye? Bamulabye babadze naye. Nguvuza, bamulese, yo ya tudao. Je baliko mama. Jo ikulika yo. Munewe tusa yosokula ba. Kulike nyonyi. Osiri wala. Kale bamukuwe. Ari singa Jennifer bade ugo. Singa kati ya kuwampi mwogo kutama. Kale musokene jari yenga liki. Zala beba kuleke. Kale jina mwoku la bangu uzumira ku polisi. Uye wali uchi mayu uchi. Kale magizuri. Je ne sais pas si tu as vu ça. Tu as vu ça. Tu as vu ça. Tu as vu ça. Tu Sandra, la gare est à mon calendrier. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.